Mheshimiwa Kamala kutoka Lurambi, Mheshimiwa Wangwe kutoka Navakolo, na Mheshimiwa Bena Shinali kutoka Kulishinyalu. Wameenda wamuona rais wa Jamhuri ya Kenya, wakauliza maendeleo. Barabara ilikuwa imekwama kule kule Navakolo, ya lami, contractor hafanyi kazi yake. Pia vile nimepitia Likuyani hapa, nimeona hii barabara ya kutoka Kilimani ya Tarubo, Kilimani hapa yende paka Soi, pia imekuwa saa hii siasa imeisha. Nitaeleza mjumbe wa hapa, kama kuna nafasi enda ona Ruto aje amalize hii barabara. Sio mzuri ama unataka tupige tu makelele? Lazima tufanyie watu wetu kazi. Ama namna gani? Na pia tutaambia Ruto, sisi Waluya hatukupatia kura ya kutosha, lakini kama umechaguliwa, wewe ni president wa kila mtu. Asibague mtu. Sawa sawa? Afanye kazi. Na pia nitaambia bosi yangu Raila Amolo Odinga, penye Ruto naye anakosea, yeye nyorosha yeye. Sio hivyo? Hili ndio tupana nzima ne? Very good. Very good. Yeah. Simbi natosha hii kazi?